Kayaknya kama hujajua faida yake, sika nikwambie bwana. Hii hapa ina akili sana kama hujajua, yani sio? Akili gani? Kwanza unanipotezea time, unajua? Unanipotezea muda kubaba. Hii hapa sasa hivi shanipa akili moja hivi, unajua? Hapa sasa hivi naenda zangu huko mitaa mbele, unajua? Naenda zangu kunyesha transformer. Mbona unatangaza tena baba? Mimi ndo mimi mpya wewe. Wacha mwanangu wewe.